Tumepokea kwa mshtuko kifo cha mzee wetu mzee Kova Ahmed Kova, kwani ndio alikuwa kimbilio letu wakati wote tunapohitaji ushauri, lakini hatuna la kusema zaidi, ila haya ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Niseme itoshe kuwa kifo hichi ni mawaidha kwa yale mema aliyokuwa anaendelea nayo, sisi tumepokea na kuyafanyia kazi. Nashukuru sana.